Ya, mimi naitwa Edward Ndimuli. Nafanya na county government kama ombudsman, ofisi ambayo inasimamia masuala ya haki ya wachipikaji na utendaji. Niko hapa kwa mwaliko wa Kakamega Social Justice Community kuelezea wananchi chinzi county inavyofanya kazi na kuambia kwamba habari yoyote ya county iko open. Tunawafundisha kuhusu access to information, ya kwamba wananchi hawana habari yenye wanatakana wawe nayo ndio waishike hold truth bearers to account. Wale ambao wamechakuliwa, wale ambao wamekuwa appointed, ni watumishi wa watu, wanatoa mandate kutoka kwa watu, kwa hivyo ni lazima wachipike kwa wananchi. So niko hapa kuelezea chinzi county inavyoachipika kwa wananchi na chinzi wananchi wanasapata habari kutoka kwa county.